Chalia R, Mr. Beneficial amekutana na Diamond Platnumz pande za Marekani, au sio bana? Kama unavyofahamu, siku kwa mkia leo Diamond alikuwa anapiga bonge moja la show pale pande za America, au sio? Sasa Beneficial na Diamond walivyokutana, hichi ndicho walichoongea, yani Swahili Nation in the house, this is Bizzo Mission about. No, yeah. My brother, man. We just killed the house. We just killed the house. We just killed the house.